ni Nyasi TV, nyumbani kwa Simba. Simambo? Kwa. Jina lako unaitwa nani? Damaki. Damaki, unapenda kuwatch TV gani? Nyasi TV. Nyasi TV is the home of? Lions. The home of? Lions. Yes, talenti yako ni gani? Kudance. Kudance. Asante. Mambo? Kwa. Jina lako unaitwa nani? Evans Kipro. Evans Kipro, unapenda kuwatch TV gani? Nyasi TV. Nyasi TV is the home of? Lions. The home of lions, ndio? Yeah. Aya. Talenti yako ni gani? Kudance. Kudance? Yeah. Unapenda kudance kabisa? Yeah. Alafu nikuulize kitu gani inakupendeza about Nyasi TV? Wako na kipindi poa. Mhm. Taarifa nzuri. Mhm. Na wana support talents. Sawa sawa, asante sana. Poa tu. Mambo? Poa. Unaitwa nani? Vincent Hayemba. Vincent Hayemba, unapenda kuwatch TV gani? Nyasi TV. Nyasi TV is the home of Lions. The home of lions. Una talent gani? Ndia kucheza. Alafu. Mimi kufanya kazi nyumbani. Alafu kitu gani nakupendeza sana about Nyasi TV? TV. Mm. Na kudance. Taarifa zao ziko sawa? Yeah, ziko sawa, ni mzuri. Wako na vipindi mzuri mzuri? Yeah. Wana support talent sama hapana? Wana support vizuri. Yes. Asante sana. Yes, hii ni TV gani mna watch? Nyasi TV. Ati gani? Nyasi TV. Nyasi TV ni the home of? Lions. The home of? Lions. The home of lions? Yes. Karibuni. Hii ni Nyasi TV. Nyumbani kwa Simba.